tunataka mahali penye tunaweza ongea. Sawa kabisa. Sawa. Ambia huyo block hapo kidogo. Nipe tao hapo. Ambia huyo block hapo kidogo. Nipe tao hapo. Karibu sana mheshimiwa, karibu sana hapa Gidrai na watu wa Gidrai wamjambo. Nawaona nikitoka hivi na jenga. Wallahi. Kabisa. Ha? Kosaini. Haya. Wacha hapo. Wacha tuongeleshe. Na kujenga sahi. Shika hivi. Ila tunakaribisha waheshimiwa wetu hapa. Waheshimiwa babu wawili na mheshimiwa mmoja kutoka Starehe. Tunajua ni mengi ambayo tuliahidiwa na serikali. Lakini imefika wakati wanatufuruga, hawataki kutusikia, wanatuongeza ushuru, wanatuita wakora na lazima zakawa ashu. Ni haki yetu kuzungumza. Everybody is constitution number 1 is right of everybody kwa kila mtu wa hii nchi. Polisi tuache kutumiwa vibaya. Na waona nikimaliza. Nakujenga sahi. Imefanyika jana. Hatutakubali, tutaikemea. Sisi kweli wana Gidrai. Tuko pamoja. Hawa ni wale wabunge ambao wanatutetea kule bunge. Na wamekataana na huu mswada na sisi kama wana Gidrai, sisi wa Kenya tumekataana nayo. Sema sasa yashindwe. Sasa yashindwe. Sasa yashindwe. Karibu sana mheshimiwa babu, karibu Githurai, karibu. Githurai Timim. Githurai Jalala. Githurai Ria. Githurai Ra. Warembo ha. Wa mama mwe. Kijana wewe ni mama unapiga mwe. Watu wa Githurai mpo. Nataka nichukue nafasi ya kwanza kuwashukuru kwa kunikaribisha hapa. Ya pili, nataka nichukue nafasi tuongee na nyinyi. Na leo nataka tuongee mundu hu mundu. Roho kiroho. Na nataka tuongee tukiangaliana macho kwa macho. Maanake hii Kenya yetu tuna shida kubwa zaidi. Na nyinyi wa Kenya wana Githurai, kuna shida kubwa sana hii nchi yetu. Na mnajua vizuri ya kwamba nyinyi ndio mlipatia Zakayo kura mingi sana kushinda mtu yote hapa nchini. Lakini huyu Zakayo ambaye mlimpatia kura, saizi Zakayo amebadilika. Zakayo amekataa kushuka. Na Zakayo bado yuko juu ya mti. Tukate mti tusikate. Tukate mti tusikate. Hapa Githurai mliamka asubuhi na mapema. Wengine wenyu walikwenda kwa jua. Wengine wenye wako kwingine walienda saa zile kuna mvua ili wapigie Zakayo kura. Lakini Zakayo alipoingia alisema ni bottom up. Niwaulize, ile bottom up ambayo Zakayo alisema mama mboga ambaye anauza mboga hapa atatoka kwenye kioski yake na atauza mboga yake kwenye supermarket. Wangapi wanauza mboga kwenye supermarket kwa leo? Alituambia huyu kijana wa bodaboda huyu ambaye amevaa reflector hapa, alituambia atauacha kuendesha bodaboda kisha anze kuendesha matri. Kijana saizi unaendesha matri? Unaendesha matatu? Alituambia ya kwamba gharama ya shule itakuwa bure. Alituambia elimu itakuwa ni bure katika chuo kikuu. Akatuambia elimu itakuwa bure katika kule university na high school. Je, saizi mbona ameamua kuongeza bei ya university? Hiyo ni ungwana si ungwana? Watu wangapi hawakubaliani na mambo kama hayo? Mimi nataka niwaelezee watu wa Githurai, jana usiku ile heshima Ruto anaweza wapatia ni kuwatumia watu kuwaua hapa. Ile heshima kubwa anawapatia after nyinyi kuwapigia kura ni kwa kutuma hapa watu kuua wananchi wa Kenya. Ruto anadharau wananchi walio hai na tena anadharau wananchi waliokufa. Hapa Kenya ni kudharau wananchi. Baba anamka asubuhi mapema, anaenda kwa mjengo. Kijana anamka asubuhi mapema, anaenda kwa bodaboda. Mama anamka asubuhi mapema, anaenda kuuza mboga. Na anafanya hivyo ili apate karo ya shule. Amlipie mtoto wake shule. Anafanya hivyo ili apate riziki yake ya kila siku. Na si kupenda kwake kwa kukosa. Na utapata huyo baba ma huyo mama anarudi nyumbani bila hata shilingi 50. Kisha Zakayo anaishi huko State House alafu anaongeza ushuru. Mtakubaliana na hiyo maneno? Githurai Ria, Githurai Ra, Githurai Timim, Githurai Tianala, warembo ha, wa mama mme. Sisi tunataka tuambie Zakayo mahali ambapo yuko. Saizi ametoa pale press conference kule akiwa Ikulu, ashaogopa nusu. Ashaogopa kwa sababu vijana wetu walitokelezea hapo jana na alione chenye hajaiona tangu azaliwe. Na amesema ya kwamba hata tia sahihi huo mswada. Lakini umejua kisheria kama hujatia sahihi mswada, hiyo mswada inakuwa ni sheria. Kwa hivyo si anatudanganya jamaa? Uhuru Muigai Kenyatta alituona, akatuambia mkiingiza huyu mwizi, huyo mwizi atatumaliza. Saizi chenye imebakia Ruto ni kutunguza nje peke yake. Pesa yote ameweka mfukoni. Saizi fertilizer, nyinyi ndio wakulima sana, si ni kweli? Alafu mnaletewa mawe na mavi ya punda kule kwa mashamba. Huyo ni mwizi, sio mwizi? Huyo ni mwizi, sio mwizi? Ruto ni mwizi. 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 Huyo Ruto, huyo mwizi, huyo mwizi, huyo. Kwamba wamepewa hongo, wanakula hongo, alafu wananchi wataki kufanyia wananchi kazi. Sisi kama mavijana tumeamua lazima tunyoroshe hii nchi yetu. Zile mashida zote ambazo wazazi wetu walimake, zile mistakes zote lazima tuzirekebishe, lazima tuweke hii nchi iwe straight, na lazima tufanye kazi yetu. Wangapi wanakubaliana na hiyo maneno nione? Vijana ria, vijana ra, vijana timim, vijana tialala, wazee ria. Wacheni niwaambie kitu. Hata Ruto kesho ni tunataka wale polisi ambao waliua watu hapa Githurai au maaskari wote washikwe. Na kama mnawajua kisura, kesho mkikutana nao hapa, kesho mdeal nao, kwa sababu wanafunzi mingi sana. Na tukimaliza hii mswada tunaenda ya 2023, 2024 pia irekebishwe. Hiyo pia ina ushuru iliyo juu. Na tukimaliza hiyo, tunaingia kwa mawaziri wake wafukuzwe kazi wote, kwa sababu wote ni bure. Mniambie ni mama mboga gani aliwekwa kama waziri hapo? Kuna mama mboga pale aliwekwa? Sisi na kulinga kuanzia na mimi ni mdhoniwa wenyu, mimi ni kijana wenyu, mimi siwezi ona mlima ikiharibika na ninyamaze, kwa sababu mlima pia ni nyumbani kwangu. Mimi nikienda kwa nyumba yangu sijui niambie mtoto niongee naye Kijaluo ama Kikuyu, na kwa sababu unajua yeye ni Mkenya kama mwingine. Kwa hivyo siwezi ona mambo inaharibika hii nchi na ninyamaze. Vijana ria. Kwa hivyo mimi nataka mavijana wako hapa, wazee wako hapa, wamama ambao wako hapa, mtusaidie kazi. Mjitolee, tupiganie haki yetu, tutengeneze nchi yetu. Tunakubaliana kabisa. Wangapi wanakubaliana na hii mambo nione kwa mkono? Hapa, kutoka hapa nataka kwenda Ipoa. Nataka nifuate hii kesi ya Githurai. Nataka wale wote ambao waliuliwa, tutaweka kesi pia kotini. Kwa familia zao wawe compensated. Kenya, kama mwananchi alikufanyia heshima akakupigia kura, mbona umfanyie unyama? Mbona umfanyie madharau? Mbona umue? Sasa kwa hivyo tunaona hivi ndio wanatumia hapa. Kwa hivyo sawa sawa, karibu sana mheshimiwa Mo, ongelesha watu wako. Vijana fire. Kwanza kabisa mimi ninashukuru sana kwa kutubariki hapa na mheshimiwa Babu, na pia niseme pole sana kwa wale watu wote waliopoteza maisha yao hapa Githurai. Leo hii sisi kama vijana tunasema no, sikali. Sisi kama vijana tumesema serikali ni yetu, sikali. Na kuanzia sasa tumesema sisi tunapigania uongozi wa taifa, sikali. Hakuna tena tutadanganywa kama vijana. Tunadanganywa kwa kazi. Tunajana hiyo kama kazi. Fungua mlango. ya kweli. Lazima damu ya vijana wetu watalipia pia wao, si kweli? Kama na return financially hata kupanda nayo, hata kama vijana tumeamua kuungana na serikali ya Mugisha. Mko tayari? Mko tayari? Vijana fire! Vijana fire! Wangapi kesho tuko pamoja kuleta mimi hapa ni mkikuyu ndugu wangu mjaluo. Anaito. Akifadelia uwale jenema. Wasira waila yoto ilanema. Nakamea maude giona toho. Nantinya kila maro agana mtoro ina etuo. Wasira takira acharisa na yoto ilerio. Leo isori mama atu. Anabanto. Leo na mayo. Alani. Anaje sojumera. Kuwekera sheria tumeomera na majirani ndio korona na kijesekera huo ndio ndio amodo mwanamama hizo vijana fire vijana fire washona vya tuma na ndio amodo hapa hivi kijesekera ndio korona adwao kai ndio muri ya bodo yo na beke na komora huko ndio leta roho kwani Ada tena yuko. Tena wote mnatio wote mnatio. Wote tekrata tekere. Kama wote. Sisi tunasema zakala almasi. Atusuka na kesi. Tunataka kufanya shughuli. Jamani fire. Jamani fire. Asante sana na Mungu awabariki sana. Sasa mko na viongozi mavi ya punda kule kwa mashamba. Huyo ni mwizi sio mwizi. Huyo ni mwizi sio mwizi. Ruto ni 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 mwizi. Huyo huyo. Huyo huyo. Huyo Ruto huyo. Huyo mwizi huyo. Huyo mwizi huyo. Kwamba wamepewa hongo, wanakula hongo, alafu wananchi hawataki kufanyia wananchi kazi. Sisi kama mavijana tumeamua lazima tunyoroshe hii nchi yetu. Zile mashida zote ambazo wazazi wetu walimake, zile mistakes zote lazima tuzirekebishe, lazima tuweke hii nchi iwe straight, na lazima tufanye kazi yetu. Wangapi wanakubaliana na hiyo maneno nione? Vijana ria, vijana ra, vijana timim, vijana tialala, wazee ria. Wacheni niwaambie kitu. Hata Ruto kesho, kesho ni, kesho ni, kesho ni, kesho ni, tunataka wale polisi ambao waliua watu hapa Githurai au maaskari wote washikwe. Na kama mnawajua kisura, kesho mkikutana nao hapa, kesho mdeal nao kwa sababu wanafunzi mingi sana. Na tukimaliza hii mswada tunaenda ya 2023 2024 pia irekebishwe. Hiyo pia ina ushuru iliyo juu. Na tukimaliza hiyo, tunaingia kwa mawaziri wake wafukuzwe kazi wote kwa sababu wote ni bure. Niambie ni mama mboga gani aliwekwa kama waziri hapo? Kuna mama mboga pale aliwekwa? Sisi na kulinga kuanzia na mimi ni mdhoniwa wenyu. Mimi ni kijana wenyu. Mimi siwezi ona mlima ikiharibika na ninyamaze kwa sababu mlima pia ni nyumbani kwangu. Mimi nikienda kwa nyumba yangu sijui niambie mtoto niongee naye Kijaluo ama Kikuyu. Na kwa sababu unajua yeye ni Mkenya kama mwingine. Kwa hivyo siwezi ona mambo inaharibika hii nchi na ninyamaze. Vijana ria. Kwa hivyo mimi nataka mavijana wako hapa, wazee wako hapa, wamama ambao wako hapa, mtusaidie kazi. Mjitolee, tupiganie haki yetu, tutengeneze nchi yetu. Tunakubaliana kabisa. Wangapi wanakubaliana na hii mambo nione kwa mkono? hapa, kutoka hapa nataka kwenda Ipoa. Nataka nifuate hii kesi ya Githurai. Nataka wale wote ambao waliuliwa, tutaweka kesi pia kotini. Kwa familia zao wawe compensated. Heshima kubwa na wapatia after nyinyi kuwapigia kura ni kwa kutuma hapa watu kuua wananchi wa Kenya. Ruto anadharau wananchi walio hai na tena anadharau wananchi waliokufa. Hapa Kenya ni kudharau wananchi. Baba anamka asubuhi mapema anaenda kwa mjengo. Kijana anamka asubuhi mapema anaenda kwa bodaboda. Mama anamka asubuhi mapema anaenda kuuza mboga, na anafanya hivyo ili apate karo ya shule, amlipie mtoto wake shule. Anafanya hivyo ili apate riziki yake ya kila siku, na si kupenda kwake kwa kukosa. Na utapata huyo baba ama huyo mama anarudi nyumbani bila hata shilingi 50. Kisha Zakayo anaishi huko State House alafu anaongeza ushuru. Mtakubaliana na hiyo maneno? Githurai ria, Githurai ra, Githurai timim, Githurai tianala, warembo haa, wamama mme. Sisi tunataka tuambie Zakayo mahali ambapo yuko. Saizi ametoa pale press conference kule akiwa Ikulu, ashaogopa nusu. Ashaogopa kwa sababu vijana wetu walitokelezea hapo jana na alione chenye hajaiona tangu azaliwe. Na amesema ya kwamba hata tia sahihi huo mswada. Lakini umejua kisheria kama hujatia sahihi mswada, hiyo mswada inakuwa ni sheria. Kwa hivyo si anatudanganya jamaa? Pesa yote ameweka mfukoni. Saizi fertilizer, nyinyi ndio wakulima sana, si ni kweli? Alafu mnaletewa mawe na mavi ya punda kule kwa mashamba. Huyo ni mwizi sio mwizi? Huyo ni mwizi sio mwizi? Ruto ni mwizi. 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 Huyo huyo mwizi huyo, huyo mwizi huyo. Tumeamua lazima tunyoroshe hii nchi yetu. Zile mashida zote ambazo wazazi wetu walimake, zile mistakes zote lazima tuzirekebishe, lazima tuweke hii nchi iwe straight, na lazima tufanye kazi yetu. Wangapi wanakubaliana na hiyo maneno nione? Vijana ria, vijana ra, vijana timim, vijana tialala, wazee ria. Wacheni niwaambie kitu. Hata Ruto kesho ni tunataka wale polisi ambao waliua watu hapa Githurai au maaskari wote washikwe. Na kama mnawajua kisura, kesho mkikutana nao hapa, kesho mdeal nao kwa sababu wanafunzi mingi sana. Na tukimaliza hii mswada, tunaenda ya 2023, 2024 pia irekebishwe. Hiyo pia ina ushuru iliyo juu. Na tukimaliza hiyo, tunaingia kwa mawaziri wake wafukuzwe kazi wote kwa sababu wote ni bure. Mniambie ni mama mboga gani aliwekwa kama waziri hapo? Kuna mama mboga pale aliwekwa? Sisi na kulinga kuanzia na mimi ni mdhoniwa wenyu, mimi ni kijana wenyu. Mimi siwezi ona mlima ikiharibika na ninyamaze kwa sababu mlima pia ni nyumbani kwangu. Mimi nikienda kwa nyumba yangu sijui niambie mtoto niongee naye Kijaluo ama Kikuyu. Na kwa sababu unajua yeye ni Mkenya kama mwingine. Kwa hivyo siwezi ona mambo inaharibika hii nchi na ninyamaze. Vijana ria. Kwa hivyo mimi nataka mavijana wako hapa, wazee wako hapa, wamama ambao wako hapa, mtusaidie kazi. mjitonee, tupiganie haki yetu, tutengeneze nchi yetu. Tunakubaliana kabisa. Wangapi wanakubaliana na hii mambo nionyesha mkono? Hapa kutoka hapa nataka kwenda Ipoa. Nataka nifuate hii kesi ya Githurai. Nataka wale wote ambao waliuliwa, tutaweka kesi pia kotini. Kwa familia zao wawe compensated. Kenya, kama mwananchi alikufanyia heshima akakupigia kura, mbona umfanyie unyama? Mbona umfanyie madharau? Mbona umue? Sasa kwa hivyo tunaona hivi ndio wanatumia hapa. Kwa hivyo sawa sawa, karibu sana mheshimiwa Mu, ongelesha watu wako. Vijana fire. Kwanza kabisa mimi ninashukuru sana kwa kutubariki hapa na mheshimiwa Babu, na pia niseme pole sana kwa wale watu wote waliopoteza maisha yao hapa Githurai. Leo hii sisi kama vijana tunasema hapana. Tunasema no, serikali. Sisi kama vijana tumesema serikali ni yetu, serikali. Na kuanzia sasa tumesema sisi tunapigania uongozi wa taifa, serikali. Hakuna tena tutadanganywa kama vijana. Tutadanganywa kama watu wa kazi. Tunaona hiyo kama tatizo. Fungua mlango. Lazima damu ya vijana wetu watalipia pia wao. Ni kweli? Kama na retail finance hatutafanya nayo, kasi kama vijana tumeamua kupigana na serikali ya Ruto. Tayari. Vijana fire. Wangapi kesho walikuwa pamoja kuleta mimi hapa ni mkikuyu ndugu wangu mtaluo. Anaitwa akifadelia uware jenama. Waziri wa ile yoto jenama. Na kama mama mmoja jiona hapo. Nandinya kila mara wagana mtoro ile tuo. Waziri akira ajarisa na yoto ile ndio. Leo sorry mama atumana mwanzo. Leo kama mayo alani. Anaje kwa jumla. Kutumia sheria kama umera na majirani kwa korona ukijisekea huko ndio ndio amodo mwanamama hiyo vijana faya washona ni atumwa na ndio amodo hapa hivi ukijisekea hapa huko adwalo rai ndio muli ya modo yo nabe tena kumora huko ndio tena kwani hata tena yuko huko tena wote mnateo watu wanaito wote kera kama watu sisi tunasema zakala alima asuka na kabisa kwenye sibori Githurai fire. Asante sana na Mungu awabariki sana. Sasa mko na kiongozi hapa ambaye pia jana alikusaidia sana wakati wa maandamano. Wacha pia tumpatie nafasi tumsikize, si ni sawa? Sisi tulikuja hapa kutafuta kura. Zakayo alikuja kutafuta kura. Na hiyo wakati alikuwa na gani? Alikuwa na bango. Akatuahidi mambo mingi. Akatuahidi vitu vingi. Tunaziona sasa. Watu wa Maandamano tuliambata tunaenda ofisi. Watu wa Maandamano atakuwa kwa ofisi. Tunaona. Hatutakubali.